Ndugu wananchi, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha anawakaribisha wananchi wote wa jiji la Arusha katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yatakayofanyika siku ya Jumatano katika viwanja vya Kilombero stendi ya daladala kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mungela. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa mlipuko. Miongoni mwa mambo muhimu yatakayofanyika katika tukio hilo ni pamoja na utolewaji wa chanjo uviko 19, upimaji wa hiari wa maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuchangia damu kwa hiari. Usikie hapo tangazo hili, mwarifu na mwingine. Wananchi wote wa jiji la Arusha mnakaribishwa. Kazi iendelee.